kusikiliza. Nimesoma maandiko kwamba deni la zinaa ulipo, lakini vile vile mzinifu naye naye huziniwa. Kweli kabisa. Hivyo basi kilichonileta hapa, mimi nimeoa, nina mke, lakini zamani nilikuwa mzinifu sana. Hivyo basi kwa kuwa deni la zinaa hulipwa na mzinifu pia naye huziniwa, mimi ninachokiomba, endapo kama mke wangu atazini, basi nini, maanake nitakuwa na najua kwamba nimelipa deni. Sawa. Je, endapo akiendelea kuzini? Endapo akiendelea kuzini, basi nitajua kwamba hiyo ilikuwa ni hukumu yake. Basi sawa, nimekuelewa. Lakini kikawaida siku kama ya leo huaga sifanyagi kazi kabisa. Lakini kutokana na ndugu yangu, nakusaidia. Nakuja. Sawa. Nambie ndugu. Hiyo nafunga kwenye mkono pindi unatoka nyumbani kwako, na endapo mke wako atakuzini, hiyo dawa itakubana. Sawa, nashukuru sana kwa msaada. Sawa, mnashukuru. Asante sana bwana. Bali hapo. Ah, huko shimo yangu kwa kuchi kuna kuchi. Ah, shimo yangu. Hapana, natoka mbele. Mmekaa wapi? Kazini kwa kazini. Yeye hana Jumamosi kila siku. Sawa. Sasa mimi nimfuate kwa leo. Jenge alikuja ufasi. Jee alikuja. Ana mpango gani? Amesema ni hali ya kimaisha mekua mbaya. Hivu mebekea paka mkiwa ni mzalao. Kwa hiyo alikuja mekua mbaya. Na haka niomba ni mkiwa mbaya kwa kazi. Hili aweza kutipata kipato wa filisti ya mbaya mbali. Hili matatizo au utalao. Baada kidogo. Ah, basi sawa shemeji yangu.
Sijali ndugu yangu. Na hakika kabisa hizo zero zitapungua mdani. Ni kweli kabisa. Kwa kesho asubuhi tunakwenda wote kazini. Ya, kesho asubuhi inabidi tuende wote kazini. Kwa hiyo ndugu yangu, nashukuru sana. Sijali. Nashukuru sana. Ataweza tu. Bosi. Naam. Huyu hapa ndio yule kijana ambaye nilikwambia rafiki yangu. Anaitwa Njenge. Njenge. Ndio yule rafiki yangu nilikwambia anahitaji kazi. Sawa. Ila ataweza kazi huyo? Ataweza bosi. Sawa. Ashe mlake. Nawe na ushanga na mbili. Chana nayo. Ah. Niletee chapati mbili na supu. Ya kidali ile si sawa. Asante. Shemu kama kawaida. Chai na chapati mbili. Sawa. Ah, sikiza Mamtus. Niambie Bamtus. Mimi leo sitaki supu leo. Leo niletee cha kinengeleko na Pepsi. Bwana miangu bwana mimi bwana. Ningepata kakongolo fulani hapo. Na kachapati kamoja. Pilipili kwa mbali. La sana. Yake bwana. Shemeji huyo. Chenge. Agiza na wewe mwanangu. Mimi tuchoe mandazi.
Karibu mlangu. Asante. Umeshindaje? Ama pole na kazi. Asante. Pole na kazi. Kuna bali. Maji tayari. Wana vipi? Wendi kazini leo? Mke wangu, hapa mguu wangu kama mpigwa nyundo. Yaani kama vile mtu anikachukua nyundo na misumari, nga nga nga, yaani kila simu kutoka uchungu, kutoka uchungu, shingo yangu ni uchungu. Yaani yaani kisicho wanaume toka kama huo kugangamala. Jana sikukula ubwabu hapa. Leo tena watakudekeza ili tulime ugali, ndio? Vipi ndugu yangu? Mbona leo hujatokea? Alex, kati ya kazi ile na kazi. Uwezi amini leo. Mwili wote umekataa. Yaani umekataa kabisa. Ulikataa vipi? Shem. Wewe mzako wewe kila jambo atakufanyiwa. Sijui amekuwa mwanaume gani. Goigoi mda wote. Ndugu yangu, koma. Vinginevyo atakushika pasipo shiko mbele za watu. Sawa, hizi kazi tunazofanya ni ngumu, lakini inabidi mwili unapouma kesho fanya tena ili mwili uzoee, na kama hautofanya ndio mwili lazima ukuume. Sawa ndugu yangu, nimekuelewa. Jenge, mimi nakuona huruma sana. Endapo ninavyoona matatizo yanayotokeza hapa nyumbani kila siku. Sijui umeelewa ndugu yangu, nimekuelewa ndugu yangu. Huo ndio ushauri wangu. Jamani ndugu zangu, ratiba ya ulinzi hapa kidogo imebadilika kwa sababu mlinzi amefiwa. Kwa hiyo leo nitachagua Alexi. Kesho asubuhi utapokuja si wengine, nitachagua mtu mwingine tuendelea na masuala ya ulinzi. Kwa hiyo kuhusu kwenye posho itakalipoongezeka. Ah, basi sio na wasiwasi bosi. Haina tatizo. Ndendeni na kazi. Kwa hiyo bora hata kulike. Sisi bado mgeniambia ni mimi na jamaa zangu wale wale. Oya, changamkeni changamkeni, inabidi ziishe hizo. Kesho inabidi tupige tofali zingine mpya. Kuna oda ishakuja. Soma maandiko kwamba deni la zinaa ulipo. Lakini vile vile mzinifu naye naye uziniwa. Kweli kabisa. Hivyo basi
Kilicho nileta hapa, mimi nimeoa, nina mke. Lakini zamani ilikuwa mzinifu sana. Hivyo basi, kwa kuwa deni la zinaa hulipwa na mzinifu pia naye huziniwa, mimi ninachokiomba, endapo kama mke wangu atazini, basi mimi nijue, maanake nitakuwa najua kwamba nimelipa deni. Sawa. Je, endapo akiendelea kuzini? Endapo akiendelea kuzini, basi nitajua kwamba hiyo ilikuwa ni hulka yake. Basi sawa, nimekuelewa. Lakini kikawaida siku kama ya leo huaga sifanyagi kazi kabisa. Lakini kutokana na ndugu yangu, nitakusaidia. Nakuja. Ah, sawa. Niambie ndugu yangu. Asante. Hiyo utafunga kwenye mkono pindi unatoka nyumbani kwako, na endapo mke wako atapozini, hiyo dawa itakubana. Sawa, nashukuru sana kwa msaada wako. Sawa, hamna shida. Karibu mume wangu. Asante za kushinda. Salama za huko? Ah, salama tu. Nipo ndani. Mume wangu, mbona leo upo tofauti sana? Mke wangu, leo umezini. Nakwambia nani maneno hayo? Usitaki kumjua yeye, niambie. Unachotakiwa kufanya ni kuacha, maana sio tabia nzuri. Mume wangu, mimi najiheshimu sana, pia nipo tofauti na wanawake wengine.
Nawezaje kusaliti? Ah. Kama uwezi kunisaliti, sawa. Nenda kajiandae tuende kwa shangazi. Kuna nini? Tunanyosha miguu tu. Ndio hivyo shangazi. Umemsikia mumeo anavyoongea? Shangazi, mume wangu anapenda sana kusikiliza maneno ya watu. Kiukweli mimi sina mambo hayo. Baba, una ushahidi wa aina yote anajua hili swala? Kiukweli shangazi, mimi sina ushahidi. Lakini yote nilikwambia, huyu anayafanya. Sasa mimi hapa naona hatuwezi kufika mwafaka. Maana hakuna ushahidi wa moja kwa moja. Mimi nikuombe baba, ninyi nendeni, lakini jiepusheni na majirani, maana majirani wanaongea maneno ili tu nyinyi mgombane ndani ya ndoa yenu, mwachane. Sawa shangazi, mimi nimekuelewa na ushauri wako nitaufanyia kazi. Sawa, mimi nawatakia maisha mema. Wizi, kila ninapotoka huku nyuma mambo yanaendelea. Yo. Sasa ulikuwa unataka tufanye nini? Mimi ninachokitaka ni mjue mgeni wangu. Ili niweze kumwambia niache mke wangu. Maana mimi nampenda sana mke wangu. Umemwona huyo? Popote utapokuwa karibu na mgoni wako, basi huyo atakuonesha. Na mimi atakusaidia asilimia mia. Na hata kuangusha. Sawa. Mimi nashukuru kwa msaada wako. Na asante sana.
mimi nimekuita hapa, kuna jambo nitaka nikwambie. Jambo gani? Ni kuhusu ndugu yangu Chenge ambaye nimeleta hapa kwa lengo la kukutana naye. Naam. Yeah. Ile bwana anatembea na mke wangu. Na mimi najua kwamba yeye anatembea na mke wangu. Hivyo basi. Mimi yule ni ndugu yangu, tena rafiki yangu kabisa na tunasaidiana mambo mengi. Nisingependa kupoteza urafiki kati yangu mimi na yeye. Lakini jambo moja nilitaka ajue, kwamba hajue mimi najua kwamba yeye anatembea na mke wangu. Popote pale atakapokaa, basi alijue hilo kwamba mimi yeye anatembea na mke wangu. Lakini mimi najua kwamba anatembea na mke wangu. Muona bosi. Sasa basi. Nataka urafiki uendelee. Na ndio maana nikafika hapa, nikafika nikaona mtu sahihi wa kuweza kunishauri ni wewe. Ili nijue nafanya nini. Maana yamenifika hapa bosi. Kwa kweli sitoweza kukupa ushauri kwa sababu unajua ni ghafla. Ila kwanza nikupongeze kwa hilo uliolifikiria kuja kunipata mimi. Kwa hiyo ikifika jioni tukishafunga kazi nitakupa nini ufanye. Basi sawa bosi, mimi nashukuru sana. Ila swala uliolifikiria ni zuri sana. Basi sawa bosi, mimi nashukuru sana kwa ushauri wako. Kwa aina. Lakini pia naomba unisaidie kwa hiyo. Wewe usijali. Ah, asante. Mimi naendelea kuna majukumu kwa. Aendelee. Jenge. Sema ndugu yangu. Wewe ni rafiki yangu. Na kwa jinsi tunavyosaidiana, wewe umekuwa ni ndugu yangu. Sio rafiki tena. Sawa. Hata mimi nalijua Alex. Alex kati ya watu ambao unisaidia katika maisha yangu, siwezi kukukosa wewe kukutaja. Alex umenitoa mbali sana. Tena umenitoa sehemu nzito sana. Nashukuru mpaka leo heshima inapatikana nyumbani. Alhamdulillah kidogo. Yaani unisaidia ndugu. Mbali na kwamba wewe ni ndugu yangu, umenikosea. Kosa tena? Jenge, wewe unatembea na mke wangu. Alex, ongea, unaongea wewe, uko serious unachokiongea au mimi Alex nitembea na mke wako wewe? Yaani mimi Jenge, mimi nitembea na shemeji yangu. Yaani Jenge, mimi ni kazini na shemeji yangu. Alex, uko sawa kwa unachokiongea? Mimi siwezi kutembea na shemeji yangu hata siku moja. Jenge, simaanishi kwamba nimesema hivi kwa sababu nataka tugombane. Hapana. Mimi na wewe nataka urafiki uendelee. Yaani tutaendelea kuwa marafiki, lakini kuna kitu kimoja nataka ujue. Nilitaka ujue kwamba mimi najua unatembea na mke wangu. Alex, usikize maneno nakwambia. Sitoweza kutembea na shemeji yangu hata siku moja. Jenge, mimi sitoweza kumvua nguo shemeji yangu hata siku moja. Why? Ni kazi na shemeji yangu. Ah, Alex. Unanikosea ndugu yangu, unanikosea kwa. Acha mambo yako. Jenge. Sawa. Pamoja na yote, mimi naomba urafiki usiishe. Yaani urafiki wetu mimi na wewe uendelee kama ulivyokuwa awali. Kwanza tuachane na haya. Ndugu na sola kazi. Oya, kwani kofia yangu pale kachukua nani? Sasa ndugu yangu, wewe kofia ulivyoiacha. Tatizo lako unapenda kuacha vitu ovyo ovyo. Jua kali hivi sikiane kofia. Ah. So, oa, sasa sikiliza nikwambie ndugu yangu. Kama nilivyokupanga. Unajua? Leo mimi naingia shule. Lakini mimi mpango wangu nataka leo usiku nitoke. Nataka utoke. Nitoke. Kwa hiyo nimeshaongea na Stella. Aje kunishia usiku ili mimi nirudi nyumbani. Na nitakaporudi nataka nije nikugongee wewe ili unifungulie. Ah. Hasa hiyo limepita, haina shida. Na mimi najua muda wako wa kulala najua bado. Kwa hiyo nitakapokuja tu nikigonga tu. Ndugu yangu naomba nifungulie. Sawa. Kama unavyojua mimi ulaji wangu saa 7 saa 8. Sipate usingizi na kujua shemeji unakuwa kesha naye. Mambo yake. Ah. Poa basi. Basi sawa ndugu yangu, nashukuru sana. Poa. Kinala. Oya, kausha na kuja kufungulia.
Karibu. Asante. Karibu mama. Asante. Vipi mbona saizi? Mke wangu, wewe acha tu. Yaani kwanza namshukuru Mungu kwamba nimerudi salama. Pale kazini kwangu wamekuja majambazi, wamenivamia, lakini pia wamechukua mashine ya kazi. Hivi nilivyo, yani namshukuru Mungu kwanza kurudi salama. Basi nitaendelea na kuoga. Unafikiri hata najisikia kuoga? Nafikiri hata na usingizi, mke wangu. Nikae hapo kwanza. Salamu. Jiandae, naenda kumuita shangazi. Nataka nifanye dua. Ah, shemeji. Oh, karibu. Asante, asubuhi. Asubuhi. Salama. Karibu. Ah, asante. Wewe shemeji? Kwanza samahani kwa ujio wangu asubuhi mapema kama hivi. Bila samahani. Ah. Nimekuja hapa, kuna ujumbe nitaka nikufikishie. Kwanza samahani kama nitakuwa nakukwaza, maana naweza nikaongea jambo afu shemeji yangu ikakukwaza, kuonekana sio vitu. Kwanza ni wewe lazima kwa hivyo. Sawa. Ah. Shemeji? Mume wako amenikosea. Bwana Njenge. Nasema hivi kwa sababu Njenge anatembea na mke wangu. Yaani mume wangu mimi. Mume wako Njenge anatembea na mke wangu. Na hili sio kwamba silijui, mimi nalijua. Lakini kutokana na urafiki wetu uliokuwepo muda mrefu, mimi nikamwambia Njenge, unatembea na mke wangu. Lakini naomba urafiki wetu usife. Tuendelee kuwa marafiki. Yaani mimi mume wangu mimi anatembea na mke wako. Huo ndio kweli. Shemeji, nina akili timamu. Sio kwamba sina akili. Yaani kutoka huko nilikotoka kuja hapa, nimekuja nikiwa na maana kwamba ninachokiongea ni ukweli na ni ukweli mtupu, maana hata ushahidi ninao. Sasa basi, ili kuamini maneno yangu nayo kwambia, pengine naweza kukwambia ukaona kama nakudanganya au sina kazi ya kufanya ndio maana nimeamua kuja kudanganya. Naomba mimi na wewe tuongozane ukashuhudie. Hapo sehemu gani? Kuna sehemu hapo. Kwa hiyo twende ukaangalie. Chemeni. Hapa ndio sehemu sahihi ya wewe kumwona mume wako alipo. Kwa hiyo nikuombe kuwa na subira.
utamwona pembeni yako. Shem, nakuahidi kama kweli mume wangu anatembea na mke wako, utapata uhakika. Wallahi shem, mimi nitaanafika kimoja. Umeshia mshemeni. Jirani, huyu hapa bwana ni ndugu yangu, na huyu ni shangazi wa mke wangu. Mimi nimewaiteni hapa lengo na dhumuni kuambieni ukweli ambao kidogo hamuufahamu, na shangazi jambo hili nadhani unalifahamu. Nisha kuja na nikakueleza, lakini ulichonijibu ni kwamba unahitaji ushahidi uliokamilika. Msimamo wangu mimi bado uko pale pale. Ninachokitaka nipate ushahidi. So unakuja tu kuniambia binti yako anazini, mara anafanya hivi, mimi siwezi kukuamini. Yaani hadi nione kabisa ushahidi kweli mwanangu anazini na mtu anezini naye ni huyu hapa. Yeah. Mimi hapo ndo nitakuamini. Mimi niliwaambia jamani kwamba mke wangu anazini. Hivyo basi, mke wangu, nenda kamlete huyo bwana. Nenda kamlete huyo bwana. Huyo bwana ndiye anayezini na mke wangu, na huyo hapo ni mke wake ambaye nimemleta mimi hapa ili ashuhudie uchafu anaofanya mume wake akiwa na mke wangu. Yaani hivi ninavyoongea, jana usiku mke wangu amelala na huyo bwana mpaka kumekucha. Hivi binti yangu una matatizo gani wewe? Unakosa nini kwa mmeo mpaka unamsaliti kiasi hiki? Kitu gani unachokosa kwa mmeo wewe? Yaani mafunzo yote aliyokufunza kukaa na mume leo anakuja kunitia aibu mbele za watu kiasi hiki? Eh? Mbona una haya wewe? Tena kwa rafiki yake wa damu. Haya ndio umeshakula kuishi na mumeo? Ah! Sijapata kuona mabinti wa siku hizi. Huyu bwana, wewe bwana, mimi niliwahi kukuambia kwamba wewe unatembea mke wangu. Lakini nikakusisitizia kwamba urafiki wetu uendelee. Hivyo basi, mimi naomba urafiki uendelee. Mke wangu mimi nampenda sana, sana. Hivyo mimi siwezi kumwacha mke wangu kwa sababu labda ya jambo kama hilo. Ila nampenda sana mke wangu. Mimi nashukuru kwa kumsamehe mkeo. Na leo ndo nimeamini kwa macho yangu. Najua atajirekebisha. Nakushukuru sana mwanangu. Hayo ndio yaliyosababisha mimi kuiteni hapa ili muweze kusikiliza ukweli huu. Kwa hiyo niwatakeni lazi, lakini pia niwaruhusu mkaendelee na majukumu yenu.
Nimekosea baba, nimekosea. Naomba nisamehe. Shetani toka nipitie mume wangu. Nisamehe mume wangu. Sitarudia tena na hapa, sitarudia. Thank you.